za ajira na tatizo. Kwa sababu every year here in Tanzania, the entire education system produces about 1 million Tanzanians who are going to the labor market. Every year, the Tanzanian education system in its totality produces over 1 million, mostly young people, who are getting into the labor market. Yani kila mwaka tunazalisha watu milioni moja ambao wanaingia kwenye soko la ajira. Watu ambao kwa takwimu zilizokuwapo, na mimi eneo hili nimesomea chuo kikuu, watu ambao wanaweza kuajiriwa serikalini kwa takwimu zilizokuwepo haizidi asilimia 3 ya wote wanaingia kwenye labor market. Sasa naomba mtu mmoja nipigie, asilimia 3 ya milioni ni watu wangapi? Na je, unapopambana ili kutoboa kwenye maisha baada ya shule, unapenda kubanane kuingia kwenye asilimia 3 au kutengeneza mazingira ya kuingia kwenye asilimia 97? Alafu tutazungumza tafsiri yake nini. Asilimia ngapi? Asilimia 3 ya milioni moja. 30. Kwa uchumi wetu wa sasa hivi, serikali hata ipambane namna gani haitaweza kuajiri watu zaidi ya watu. Mimi nitapandisha juu, nitatoka 30,000 nitapandisha juu mpaka 50,000, hakuna, haiwezekani. Na ndio maana tuna serikali imekuwa ikijitahidi, kuna essential sectors ndio itaenda kuajiri zaidi: elimu, afya, mostly hizo mbili. Lakini kwani hapa mnasoma hizo tu? Hata mtakapomaliza kwenye elimu, siku tunaajiri hatutaweza kuwachukua wote. Hapa chuo cha Arusha, mnapofikia peak ya uwezo wa chuo hiki, wanafunzi 3,000. Tunachukulia wanafunzi 3,000 wote wakimaliza, ni University of Arusha peke yake. Hapa Tanzania kuna vyuo mamia. Ninyi mnatoa 3,000. University of Dar es Salaam zaidi ya 15,000. University of Dodoma zaidi ya 40,000. Sijui wapi maelfu mengine na wapi maelfu mengine. Sokoine wanatoa maelfu yao, alafu tunajichanganya wote, alafu tunasema mnaitazama hivi serikali ifungue mlango. Ikifungua mlango nasikia jamani, tumepambana tumepata 8,000 pesa za juzi hapa. Na hii si kuna mchawi, hapana, ndio uwezo wetu wa sasa hivi. Sasa tunafanya nini? Huko uhalisia mwingine ambao watu wengi hawapendi kusema, mfumo wetu wa elimu, na naomba ni declare interest, mimi kama sehemu ya bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo mengi nitakayoyasema kama maswali hapa, mimi pia natakiwa nitoe majibu. Nitakuwa kama najizungushia tu hivi, yani nitatoa hivi alafu inarudi kwa. Lakini nataka kukubalia na mimi kwamba mwenzenu ndio mbunge mara ya kwanza, mwezi sisi rafiki kama hiyo. Na mimi nimegundua haya mambo mengi, hizi shida nyingi hizi, inawezekana majibu ninayo mimi. Sasa unajua, unapokuwa umeingia bungeni pale, unakuwa kama njuka hivi, unajua unahangaika hangaika kuangalia masini ya pale unaenda vipi na nini, unajifunza funza. Lakini niwahakikishie, yako maswali mengi ambayo bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaweza kujibu, kuisaidia serikali na kufanya mambo ya nchi yetu yanyoke. Thank you.
nikasoma kitabu kimoja, ilikuwa inazungumza kuhusu uchumi na kati ya uchumi na misikitini kwa miaka 60 mpaka sasa hivi, a historical account of economic development. Na wakasema ili Tanzania itoboe haiwezi kukwepa kuwekeza extensively kwenye kilimo. Nikasema ah, mimi nafikiri tunakubaliana. Mimi walikuwa nasema huwa nashauriana mimi mwenyewe. Nikasema mimi nafikiri tunakubaliana. Kilimo lazima tukiwekee msisitizo. Awakaendelea kusema, hapa Tanzania kwa nini watu wengi hawaoni kilimo kama kitu cha maana? Ni kwa sababu kiko associated na, samahani ya kusema hivi, yani kama ushamba fulani hivi, unielewa? Na ndio mentality watu wengi wakiwemo vijana wanayo kichwani. Ndio maana hata unaweza kumtukana mwenzi, wewe mshamba ni usilete mambo yako, kwa sababu wewe unatoka shambani, wewe mtu wa mashambani. Lakini hao waliokuwepo mashambani ndio zaidi ya 75% ya watu ambao wanaingiza kwenye pato la taifa, karibia 30% ya pato la taifa, ukitoa communications, ukitoa financial sector, ukitoa construction sector, ukitoa mining sector, inayoingiza pato kwa asilimia karibia 30 ni kilimo. 30% is a substantial amount kwenye pato letu la taifa. Na nafikiri kwa muda mrefu tumeshindwa kukipatia msukumo unaostahili kilimo. Na mimi kwa kweli kwa nafasi hii nimepewa heshima kubwa kule bungeni, nitaweka msukumo mkubwa sana kwamba kilimo lazima kipatiwe a new face. Kipindi fulani nilipokuwa mkuu wa wilaya Musoma, mimi nimeishi Dar es Salaam maisha yangu yote, ni mtu wa pale Dar es Salaam aliwata alipofu nilipelekwa Musoma. Sasa nikasema mimi Musoma nitafanya nini? Nafanya kwa hiyo kufika nikafanya chakuchafu, nikawaza haraka, nikatoka na vipaumbele vitano. Kimoja nikasema Musoma ni wilaya ambayo iko very disadvantaged, kwa sababu miji hukua kwa sababu ya barabara, inatoka eneo moja kwenda eneo lingine. Musoma hawana hiyo advantage kwa sababu Musoma ni ras. Kwa hiyo Musoma barabara ndio inaisha pale. Musoma hawaishi kipindi hicho mwaka 2016. Lakini wana mahitaji mengi sana. Nikasema moja wapo ya jambo ambalo nilisofanya ni kwamba tutatengeneza mashamba kitalu. Mashamba kitalu ni greenhouses. Ni yale majumba makubwa sana hapa Arusha yako mengi. Na mimi nilikuwa napenda ku aim high. Tulikuwa tutengeneze mashamba kitalu makubwa sana. Labda uwanja mmoja wa mpira, shamba kitalu. Nilikuwa nimesema pale Musoma tutengeneze, kwa sababu Musoma ni rasi imeingia hivi viwani. Kwa hiyo alikuwa mashamba kitalu 10 upande mmoja wa rasi na mashamba kitalu 10 upande wa pili. Nilipokuwa nikifumba macho nasema mtu akiwa anakuja na ndege anatua pale Musoma aone hizi mega greenhouses zimetengeneza V shape unapotua Musoma. Hapo nikisema kule kwenye mashamba kitalu watafanya kazi vijana wa daraja tofauti. Wale wa degree watakuwepo, wale wa diploma watakuwepo, wale wa cheti watakuwepo, na wale ambao wamemaliza vocational training na wao wanaenda shule kabisa, na wao watakwepo. Lakini nikasema mle tunafanya kilimo, kitu ambacho vijana wengi wanaweza wasione kama ni big deal. Kwa nikasema tutafanya kitu kidogo cha kubadilisha mindset, kwamba wafanya kazi wote watakapokuwa wanaingia kwenye mashamba kitalu kufanya kazi watavaa makoti meupe, watavaa makoti meupe nadhifu wakiwa wanaingia miandani. Kwa hiyo hata kama kuna jamaa mmoja anafanya kazi mle,
ya kukatia majani nyanya ili zikue vizuri, akiwa anaingia pale atavaa koti jeupe. Kwa hata kama siku anatoka mle, inshu yake ikamuona, sema huyu anafanya kazi gani? Kuliko kusema huyu mkulima tu, unaweza kupoteza heshima, si ndio? Kwa kilimo kinataka tukupatie kidogo a twist of how we look at it. Hata hichi kitabu nasoma kinasema hapa kwetu kilimo kiko namna mbili. Tunasema kuna small holder farmers na kuna not a very well developed large scale farming. Lakini hawa small holder farmers ndio wana employ wale 75% ya Watanzania. If you would ask me, and I am speaking hapa chuo kikuu, nitakwambia our investment to the Tanzanian agriculture is supposed to focus on the smallholder farmers. Unawa support na mna gani? Takwimu zinasema hapa Tanzania matrekta na power tillers ukilinganisha na wale wote wanashiriki kwenye kilimo hawazidi 5%. Yani wanaotumia tractors na power tillers, na hapo nimeinflate takwimu, hawazidi 5%. Tractor. Wengi bado wanalima kwa kutumia jembe la mkono. Sasa tunatokaje? Sasa hiyo kazi moja ukumbukeni, pamoja na serikali wafanye kazi ya vizuri zaidi kuhakikisha kwamba kilimo kinapewa a different taste. Na ukisema kilimo mtu anawaza mahindi tu. Mahindi. Hapa akiondoka sana kidogo mchele. Akiondoka sana, unaona anakuwa mabwa hapo. Ukimuuliza mtu, "Bwana maliza, unataka kufanya nini?" Ah, bwana mimi nikwambia nafahamu. Ni bwana hapa nikimaliza, nitafuta kazi. Akasema unatafuta kazi. Kazi ya kazi yote mimi nipige. Nikasema upende kujiajiri, maana nataka kwanza nipate kazi, halafu nisukume kidogo ndio nipate kujiajiri. Wengi wanasema hivyo. Bali wanajidanganya wenyewe. Kwa sababu hakuna kazi utakayoajiriwa wewe utakuja kuchomoa kufanya kazi yako. Ni watu wachache sana wataenda kuajiriwa, wajua watoka kwenye ajira wakaenda kujiajiri wenyewe. Hasa vijana na ajira. Iko changamoto moja. Mwalimu Nyerere miaka ya 60 alisema lazima elimu yetu tunavyoitoa iwe na falsafa inayoiongoza. Kwa sababu whatever you do, there must be a philosophy. Philosophy ndio the bigger question, why? Philosophy, falsafa, kwa nini? Why do we eat the way we eat? Behind that question is philosophy. Hata ukitaka kutafsiri falsafa kwa chapchap, utasema philosophy is a way of life according to certain knowledge. Thus, knowledge determines a way of life. Ndiyo falsafa. Asa Mwalimu Nyerere akasema, hii elimu lazima tuipe chagizo ya kifalsafa. Yani tunapowafundisha watu wetu, why do we teach them? Why do we give them an education? Kwa nini tunafundisha watu wetu? Akasema, na mwalimu alikuwa na mfanano, ninasoma education, na jamaa mmoja anaitwa Paulo Freire. Paulo Freire. Nafikiri kuna kitabu kimoja hapa kinaitwa Pedagogy of the Oppressed. Ukisoma mle ndani anafafanua kuhusu elimu inayotolewa iweje. Na Paulo Freire na Mwalimu Nyerere kitu kimoja wanafanana, wanazungumza wao sio tu elimu, wanazungumzia elimu ile ya uongozi. Na namna ambayo tunatoa maarifa kwa vijana wetu, hiyo elimu wanapata inawaletea ukombozi wa kiuchumi,
wa kijamii, wa kisiasa na kadhalika na kitamaduni. Ukiona tunafundisha vijana wetu alafu wanasema wakitoka wanataka watafute ajira, then lazima tuliexamine our education system whether inatumia falsafa ya elimu ya nchi hii ambayo inasema the philosophy of Tanzanian education is education for self-reliance. Falsafa ya elimu ya Tanzania inasema elimu ya kujitegemea. Asa mtumia na kwa kwa kule kwa hivi kwa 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 isiwe kujiwekea kikwazo. Swali la msingi iwe ni namna gani tutatoboa. Hasa mimi nitakuchukua tunasoma hapa ni kitu gani kitafanya mtu kutoka shule kwanza apose asiende kutafuta ajira, atafute fursa gani ziko kwenye eneo lake. Mwalimu Nyerere anasema education should not divorce the learned and their communities. Yaani elimu isije ikawatenganisha wasomi na jamii zao. Ukifundisha watu alafu wakaondoka kijijini wakahamia Arusha mjini, huyo hatujafanikiwa kumuelimisha. Amemaliza shule ila hajaelimika. Kama wewe umetoka Morogoro, umepambana mpaka umefika university ya Arusha, na kwa kweli napenda kuwatangazia watu wote university ya Arusha wamepita vigezo vyote, watakuwa wanafanya recruitment ya wanafunzi. Jamani, mpige msome hapa. Wamejipanga sana uongozi wa chuo kuhakikisha kwamba wanatoa elimu iletayo ukombozi. Makes you question. Uweze kuhoji. Uweze kuhoji. Umemaliza shule, unachelewa kidogo. Kazi. Wanachii kwanza. Wanasoma mchezo. Ila watoto wa Seth Kayumba, matokeo hayajatoka, barua zimeshaanza kutiririka. That is very bad. Tafsiri yake ni kwamba watoto wa Saint Kayumba wataendelea kuwa wafanya kazi. Tena sio kazi ile ambayo umetaraji kufanya. Lakini wale wakishua watakuwa wanasoma kwanza mchezo. Kama sasa fursa iko hapa, bora sasa hivi fursa kuna hodi ya parachichi hapa. Zinaondoka bongo moja kwa moja mpaka mbele. Kwa hiyo ukiwekeza kati ya milioni 2 mpaka 5 unaweza ukaweka shamba lako la ekari kati ya 3 mpaka 5. Ndani ya miaka 3 parachichi zimekamilika, zinatoa maparachichi. Unafanya packaging kidogo, unampatia mtu ambaye ana supply kwa mbele. Mpunga wake ni mkubwa mno. Huyo ni msomi lakini wakijua. Saint Kayumba kama mimi, of course again the background is the same as Saint Kayumba, lakini nimetoka kwa Saint Kayumba. Wewe hapa kwa kabisa na watu wa kutafuta chombo. Niko kijana mmoja sasa mtaja nina, amesoma education hata kama jana. Ana morali kubwa sana. Amesoma education. Akaja siku moja kwenye ofisi ya chama, tunasikiliza watu pale, wakaanza mimi kiongozi mtajua unaweza na huko mtafutie. Ukitangaza hizi kazi za walimu, ndio mocho wetu pale. Nikasema lakini hilo sio tatizo. Una watu wengine ukitoa hela la basi zikitoka za kuchomekwa hapa kwenye utaratibu. Akasema ni kwa namna ambavyo mimi nimejipanga. Kwa namna ambavyo mimi nikitazama familia yangu. Nadhani hilo tu litatosha.
ubatizo. Kwa sababu huyu mtu akikosa hiyo kazi atapata msongo wa mawazo. And that is the end of his life, kwa maana ya mento hapa kichwani. Sasa kaka, tukasikia kila mtu mwenyelewa aweze kukushangaa tu kwa mbali, akaona kama ndio unahusika na matatizo yake. Lakini kumbe taasisi mali nyingine serikali nayo inaitia sana. Kweli serikali inataka kujibu maswali mengi. Lakini wakati mwingine tunakuwa hapa, mbona wakishua walalamiki? Kwa nini? Na nikisema wakishua, hata hapa miongoni wenu wako wakishua. This side ama kwenye emerging sectors. Hapa nikiuliza, tuzungumze ICT. Watu wangapi hapa waliweza kutumia Microsoft Excel na kuchora yale mabox vizuri na kuyatengenezea formula, ukajumlisha numbers, ukabandika tu pale ngoma inajijumlisha faster inakupatia majibu? Wangapi sasa ningesema wanyoshe mkono, angeza washua si wako hapa inaweza kuwa. Lakini kama mnanielewa, Excel. Watu wengi hawajitumia Excel. Wengi sana hawajitumia Excel. Na Excel, tumia Excel, wala sio ICT. Sio ICT, kabisa sio ICT. Lakini fikiria sisi kwenye level ya kupambana na Excel. Yaani tupo kwenye level ya nini? Ya kupambana na Excel na kujua namna ya kuwasha kompyuta na kuizima na ku troubleshoot. Kama kile utuwashi na sema tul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 
hiyo. Sasa kile kimoja mimi nikwambia, sisi wa Tanzania tunatakiwa kukimbia vibaya mno. Mwalimu Nyerere alisema sisi tunakuwa tu tunakimbia, wakati wengine wanafanya nini? Wanatembea. Sasa let me tell you one fact. Tumezungumza vijana na ajira, kwa sababu kama sisi vijana tusipotoka mbio kuwa wabunifu, innovators, hamtogoi. Sasa nataka kutoa mfano mmoja, lakini nikutana nataka kutoa mfano wa pili tena. Acha nianze na wa pili, mnisamehe, lakini kwa kuambia hivi, unajua kila tatizo linapokuja huwa ni fursa. Kila tatizo linapokuja huwa ni fursa. Kwenye mambo ya ajira ziko theories zinazoinform why people act in the manner they are acting. Kwa mfano, kuna theory inaitwa social entrepreneurship theory. Social entrepreneurship theory. Hii inaeleza kwa nini watu huwa agent of change kwenye kuresolve community challenges. Yaani kuna watu ndio kazi yao ni kutatua shida kile. Wakiona kuna tatizo hapa, tayari wamesha mobilize watu na nini, tatizo limeondoka. Oh, mara sijisikia kuna kituo cha watoto yatima, hawana kitu gani, jamaa ameshakuja hapa, ameshaanza group la WhatsApp, ameshahamasisha watu, weekend hao wameshaenda pale, wamepeleka hicho kitu. Mara sisi mmesikia kuna tatizo gani hapa chuoni, labda mnahitaji yale basinstant makubwa, hii maji iweze kuflow vizuri, jamaa kashazunguka hapa ameenda mjini pale wanaonana na watu wa Chama cha Mapinduzi. Right, by the way, hapa tuna mwenyekiti wa umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Anaambatana na waandamizi wengine hapa, ehe, ndio. Then tumepata wadau, wadau, wadau. Think tank imekuja. Social entrepreneurship theory. Sasa je, ni wakati gani kila shida ikija tunaitumia kama fursa? Ukiwa chuo kikuu, professor, when you are at a university hall like this, we're supposed to speak the truth. Absolutely. Yes. Na hapa maneno nitaongea nje, naweza nikayapunguza kidogo ukali, lakini hapa nataka niwaambie ukweli, sababu mimi ni sehemu ya wanataaluma.
kuna tatizo la corona. Vipi? Mumeitumia vipi corona kama fursa? Umewahi kujiuliza? Umewahi kujiuliza? No. Wote ni kama tunaona hakuna imeshashindikana hii jamani, imeshindikana sisi tunasubiri. But mimi nikauliza nini? America, America ya leo, corona is an opportunity to them. They are not telling us the truth. Micro, small and medium enterprises in America ndio wanatengeneza chanjo. Sio big pharma. Mimi nikauliza nini? Sio big corporation. America ya leo, kampuni za wajasiriamali wadogo wadogo. Formula inatolewa, mchanganyiko unatolewa, mnanunua kule kwa supplier mkubwa, mnakuja mbele chumba kama hiki, mmeweka, mmewekeza hapa, mnafiatua, mnafiatua, vichupa vinatoka vile, unawapelekea huko. Sasa wale wakubwa wa serikali wanataka kitu. Tunataka milioni 2, mnavyo ngapi? Mzee hapa tuna 600. Wanufaika ni middle class ile ya wajasiriamali wa Marekani. Ni juzi hujasikia kwenye vyombo vya habari kuna kiwanda kimefungwa Marekani kwa sababu kilikuwa hakijaadhia tu sanitary sijui nini nini, yani kama vile hawakuwa mifumo yao ya maji taka na nini, wamekifunga na ndio kinatengeneza hizi chanjo za wakina Johnson and Johnson sio wakina nani. Hamjasikia ya bali ka kiwanda kadogo. So wenzetu wakati sisi hapa tumesha stuck, wenzetu kule wanatutumia sisi kama fursa. Na sasa unajua kwenye ulimwengu huu wa kibepari lazima uhakikishe wale unawapelekea huduma wanachukua huduma yako kwa namna yoyote ile, wapende au wasipende. Ndio maana unajua duniani nani anaamua nyinyi mnavaa nguo gani, sio nyinyi, ni wale wanatengeneza nguo kule na wanauza ndio wanaamua. Sasa hivi tunataka wafae hivi. Hakuna hata Mswahili hapa anasema mimi nataka kuvaa hivi. Yaani kuna watu hapo nyuma wanasema mimi nafikiri wiki hii ni kipindi hiki cha winter tunataka wote mvae hivi. Na kweli wote mnavaa hivyo hivyo. Wote kimoja hivi bwana wewe mnavaa hivi sana. Ah, no, this is the ongoing fashion. So you don't get to decide. Sasa hapa kwetu wale watu wataamua, sisi tutaletewa. Tukianza kusema bwana ngoja kidogo. No, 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 lazima mchukue, lazima mchukue. Ama sivyo ni mchukue au mmekufa. Ah, okay, okay, basi tutachukua. Lakini nimepigwa kwara kwa sababu kuna watu wanatengeneza fedha sehemu nyingine. Hizi chanjo zinatengenezwa Amerika, zinatengenezwa Ulaya hapa, zinatengenezwa Urusi, zinatengenezwa Uchina. Sasa, mimi nawaambia kama darasani hapa. Tunaitumiaje hii kama fursa? Hapa Tanzania na Afrika ndio walikuwa wanasema, yani the basis of African philosophy kwenye elimu ni African problems zitaondoka kwa kuweka African solutions. Chemshwa unaumwa malaria, ukinywa au ukijifukiza malaria inafanya nini? Inaondoka. Wako wapi wasomi wa Afrika walioboresha mwarobaini ukatoa dawa ya hapa hapa Bongo tunayoitumia kutibu malaria na si kupokea dawa kutoka nje za malaria queen sijui nini? Wako wapi? Tungetengeneza hapa mnyororo wa thamani ungewagusa watu wengi sana. Na ninyi mnaomaliza shule
ajira za serikalini hazipo, mungejikuta kwenye ule mnyororo wa nini? Wa thamani. Sasa anasema kitu kimoja, ni Waafrika wamefeli. Na kwa nini muendelea kuona Waafrika watafeli sana? Ni kuto kuthamini knowledge yao native kwenye kutatua matatizo yetu. Kila kitu kikurupuka, wakubwa, hii mshagudua. Subiri tutawaletea. Natulia pale. Sasa hivi bwana, ah, tunasubiri. Wamesema wiki ijayo, by wiki ijayo itaingia. Ninyi mnafanya nini? Huo mfano mmoja, tatizo geuza liwe fursa. Hapa kwetu matatizo kibao, mbona hatuyafanyi fursa? Hasa pale Msoma kuna tatizo la waste management. Kwa nikasema tutafanya nini? Tutanunua matrekta makubwa, alafu tutaenda tuta design matrailer makubwa. Zile trailer zinakuja zinawekwa, watu wote watakuwa na nidhamu na serikali ikazae kusimamia, watapeleka takataka kwenye yale matrailer makubwa. Alafu trekta litakuja, litainua, litaweka kwenye nani, alafu litaenda kumwaga. Wakati wa kilimo, trekta zitafanya kazi ya kwenda kulima mashamba ya Watanzania wako kule Musoma, ili tuwapatie muda mfupi wa kulima. Hizo trekta pale mjini, vijana watapata kazi, wale wakulima kule watalima kwa pesa ndogo sana. Iko jitihada moja ya serikali, na mimi naiomba sana serikali iwekee msisitizo. Yako matrekta ya kampuni inaitwa Bursus, ni ushirikiano kati ya NDC, National Development Corporation, pamoja na kampuni moja kutoka Poland. Hayo matrekta unaweza kukopa, lakini hutapeleka dhamana, kwa sababu yale matrekta yako digital. Kwa hiyo wao wanakupa trekta, unaweka tu down payment na kiasi cha 30% ya gharama yote ya trekta, alafu unaenda nayo huko unapoenda kulima. Ile trekta kila ikiwa inalima inatuma data kule NDC na Ursus. Leo nimelima eka 5. Leo nimelima eka 10. Leo nimelima eka 20. Leo nimelima 15. Hivyo hivyo inapeleka. Na wewe kila eka moja unayolimisha unalipwa. Kwa hiyo kwa uaminifu, itoe hicho kusanya, kata kidogo, peleka huko, ukalipe mkopo wa nini? Wa trekta lako. This is where we're supposed to be going. Hata sasa hivi nazungumzia teknolojia. Sasa ni ule mfano wa kwanza niwaambie. Hapa Tanzania tunafundishwa kitu kinaitwa Industrial Revolution, sio? Industrial Revolution. If you ask to you, what do you know about Industrial Revolution? Na nikwambia, I know Industrial Revolution in Europe took place between 1700 and the revolution then came about because of discovery of coal. And coal pamoja na maji wanatengeneza steam engines. Ndio Industrial Revolution ya kwanza. Matumizi ya injini za mvuke, steam engines, 1700. Ndio wakatransform namna wanafanya production. Ndio wakazalisha chakula kingi sana. Ndio wakatransport vitu vingi sana. Kwa sababu walitengeneza reli na vitu vya treni ambayo inatumia steam. That was the first Industrial Revolution. But do you know from 1700 mpaka leo, zimeshatokea 4 Industrial Revolutions. Hata sisi tumejiandaaje kutumia hizo Industrial Revolution kama fursa? The second Industrial Revolution took part around 1900 years. And then electricity, oil, kwa maana ya diesel, petrol, pamoja na electricity, na gesi, matumizi yake, yakaongeza uzalishaji, wakatengeneza injini za kutumia petroli, dizeli na gesi, na wakazalisha umeme. That was 1900. Wakazalisha zaidi. Sasa hizo wamekuja kutukoloni huku, wanachukua vitu vyetu wanazalisha kule kwao. Wanachukua vitu vyetu wanazalisha kule kwao. Wanachukua vitu vyetu wanazalisha kule kwao. Hatukuwahi benefit kwa sababu ya Industrial Revolution ya kwanza hapa Afrika.
hatukuwa hiyo benefit kwenye industrial revolution ya pili hapa Afrika. We were losers. Losers of the first industrial revolution, losers of the second industrial revolution. The third industrial revolution took place in the 60s by the introduction of a supercomputer. Ndio kipindi hicho natumia simu, unasema telegraph, telex. Unaweza kutuma maneno hapa yanatokea Shinyanga, yanasomeka kule. Lakini hakuna simu ya mkononi. Ama unaweza kuchukua simu hapo unazungusha hivi. Alafu inaenda kule kwenye yule anaitwa operator Dar es Salaam. Alafu operator anapiga simu nyumbani kwenu kama mna simu na nyinyi mko ni watu wa shua kipindi hicho. Alafu ikifika operator anakuuliza, wewe uko shuleni Mbeya, anakuuliza. Anakuuliza wewe ambaye umeomba kupiga kule, unalipia mwenyewe au reverse call? Hata kwa sababu wewe umefulia uko shule, tuna reverse call. Kwa maana yake wanakuchajiwa ni nyumbani kwenu. Alafu ndio mnaanza kuongea, niko mdogo baridi. Lakini namshukuru Mungu naendelea vema. Naona tu ndio wakumbuka unajua kabisa huyu tayari. Hai fulani mtihani. Ndio hiyo ilikuwa 60s. Third industrial revolution, matumizi ya kompyuta na electronics. Sisi hatujapartake effectively kwenye haya mapinduzi. The fourth industrial revolution is the fusion, muunganiko wa vitu vitatu: the physical, the digital, and the biology. Misi shangai hii habari ya machanjo sasa hivi, si shangai kwa sababu ni matokeo ya kazi ya the fourth industrial revolution. Nikisema the fusion, maana yake yani tunaunganisha the physical, the digital pamoja na the biology. Vinaunganishwa vyote vinakuwa kitu hiki kimoja. Sasa nitakwambia zaidi. Sasa hivi Ulaya, nchi kama Denmark wamesema ikifika mwaka 2035 hakutakuwa na gari inayotumia diesel au petroli. Gari zote zitatumia umeme. Umeelewa vizuri mpaka pale? Huko Ulaya treni walianza kutumia umeme in 60s and 40s. Sisi nashukuru uongozi huu wa awamu ya tano wamesema kufuta Mama Samia, ndio wameanza kujenga hata kana ile standard gauge railway ka kwanza Afrika Mashariki kanatumia umeme. Tuko tunahangaika kakamilike. Wenzetu walijenga 1940s. 1940s. Sisi kwa mapambano ndio tumepata kutoboa. Kataanza kufanya kazi kwenda mwaka kesho au mwaka kesho kutwa kwa mali ya line yote. Sasa nini mahitaji ya the fourth industrial revolution? Wewe ni kijana unataka ajira, kwa sababu mahitaji haya yanakuaffect namna ambavyo utaishi in the next couple of years. The physical, the digital, and the biology. Haya, what do you know about the digital world kama kijana unaweza shule? What do you know about the digital? Wangapi wana Instagram kwenye simu kwa review? Instagram, wana Instagram kwenye simu? Hili sio jambo la kitaaluma, hili unanyosha. Instagram kwenye simu, nione mikono basi kwenye Instagram kwenye simu. Kwa hapa, wako watu hawana Instagram. Hili ni tatizo. Kwa sababu gani ndio? Ningesema watu wangapi wanasoma website? Website. Niko na mtaala wa sehemu yangu kwa sasa. Website sio friendly sasa hivi kwa sisi. Kwa sababu access yetu ya internet asilimia karibia zote ni kwa kutumia mobile devices. Kwa hivyo ndio website. Website ni mbele ambapo watu wengi wanarudi nyumbani wanakaa kwenye computer. Wanaandika hapo. Ndio website inakuwa rafiki. Sasa hivi wengi wetu tunatumia mobile devices ku access the internet.
And it's very easy. You just have to post your good pictures and good content. Interaction ikifika 1 million, kampuni yoyote, taja hata kampuni za simu, watakupa upost matangazo yao. Because you are rich. But who takes that opportunity? Hamna. Na kuna sehemu zingine ambazo watu wanapenda kwenda kuajiriwa. Hakuna hata hizo kazi maskini. Sasa, mtihani ilikuwa namalizia. Sisi hapa Tanzania na Afrika tusipokuwa makini tutakuwa losers for another time kwenye the fourth industrial revolution. The fourth industrial revolution, the physical, the digital, and the biology. Kitu kimoja kikubwa wanatafuta, kila kitu tunafanya umeme. Kila kitu tunafanya umeme. Angalau sisi tuna treni ya umeme sasa. Lakini Ulaya gari zote umeme. Yaani gari na charge kama power bank. Unaendesha gari yako tena na ufu. Ukirudi nyumbani una charge simu hapo unachomeka na gari yako. Asubuhi imejaa charge unawasha unaondoka sana. Hivyo. Sasa unajua what are the raw materials for the fourth industrial revolution? Number one. Sikiliza vizuri. Number one. Mtataja kadhaa. One, nickel. Nickel. Number two, tin. Number three, graphite. Number four, coltan. Asa nitakwambia hizo kitu nimetaja vitafanya nini? Vyote ni essential materials for making batteries. Kwa sababu the fourth industrial revolution and the time, everything is going to be run on batteries. Sasa unajua mgodi utakaokuwa mkubwa kuliko migodi yote ulimwenguni na ndio kwenye reserve kubwa ulimwenguni ya tin. Mgodi huo unapatikana wapi? Unapatikana wapi? Unapatikana wapi? Kabanga iko wapi? Kabanga iko wapi? Mkoa gani? Mkoa gani? Kagera. Nickel, tin, graphite, hizo tatu ni component muhimu za kutengeneza mabeti. Kwa hiyo nchi zote za kimagharibi wanapotaka kutengeneza mabeti, lazima watu waonee tumejiandaa vipi. Tumejiandaa vipi kutumia mahitaji yao kama mtaji wetu, kutumia shida zao kama fursa kwetu. Hao tukiwapiga kodi vizuri, tukawatoza vizuri na tukaweka utaratibu ambao tutanufaika. Hatutaenda kutozana kodi zile tunalalamika. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais, nasikia amesema tutafakari tena jambo hili la tozo za miamala. Kati ya 1991 mpaka 1995
kutafuta ruzuku kwa wakulima. Ruzuku maana yake nini? Ng'ombe, ng'ombe. Serikali inampatia pesa kidogo kusupplementi chakula chake. Mbolea kubwa ni 1,050, serikali inakupatia 15,000, wewe unalipa 15,000. Hii inaitwa subsidy. Wakasema achana kuwapa subsidy za hawa. Wacha wapambane na hali zao. Sasa unatakiwa ukubali ili wakupe msaada. Tukabisha bisha hivi, tukabisha bisha hivi, tukabisha bisha mambo, afu anakuja wakama na kakamba anakuja pa. Unabisha, anabisha tena ndio kuna tena pa. Inazidi kuuma, anaachia achi. Bado kakoma, wanakuja pa. Baadaye unasema wake mnakosoma marafiki wa nchi yetu wa kweli, wa kweli, wa kweli. Sikiliza, sikilizaga vitu vya ukweli upate kwa ndugu zetu wa ukweli. Ukiona tunapata vitu kutoka kwa watu ambao traditional sio ndugu zetu, ogopa sana. Wahindi wakaja wakafanya exploration na wakadrili kisima kimoja katikati ya pwani na Hindi. Wakadrili, wakadrili, wakambe mwalimu gesi lepatikamba. Hakuamini. Wakamwekea bomba ndefu. Hatu katigwa moto kule juu. Ule moto mwenye tuliwaka kwa miezi mitatu. Bomi la moto. Mwalimu akasema asante. Fukieni, tia zege, tia mchanga, ni majani ya watakapo kuwa tayari, watakuja kutumia hiyo gesi. Unajua hata tulipokuja kuwa tayari. Mimi nasema tena, sisi wabunge tuna kazi ya kusaidia serikali. Hii habari ya education system ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa sababu tunaposhindwa ku tap existing opportunities na mahitaji yetu, hiyo mismatch ndio mtihani. Kwa mfano sasa hivi acha nigeuke hivi kidogo. Hivi unajua siku hizi wanafanya utafiti watu hawali nyumbani. Watu wengi hawali nyumbani. Alafu watu wengi wanakula vyakula ambavyo wanaopika wanaamua nyinyi mle. Sio vyakula mnavyotaka nyinyi. Wewe tabuli tangu zamani unakula biriani. Lakini sisi ni biriani kwa baba yangu. Biriani. Wakawezesha viwanda vya ndani za nje. Difference ndio utaleta kwa nchi. Ndio viwanda vya Kilombero, Kagera, Mtibwa, TPC vikakua. Protectionist policies. We should do that on rice, we should do that on oil, we should do that on sugar, and we should do that on maziwa. Unajua zina maziwa mengi sana. But maziwa mengi ni supermarket ya Dodoma Kenya. Kwa sababu unatumolea wapi? Wewe maliza shule hapa unataka na wewe uweze kupiga utaratibu na nini? Kwa haiwezekani. Mwisho kabisa. Sasa hii habari ngumu kidogo. Mapenzi ya hili duniani. The supply of helium gas is only 25%. And guess what? Mungu amefanya helium katika Tanzania
ziwa Rukwa ya kuweza kusupply ulimwengu mzima 100% kwa miaka 40. Namna gani vijana wetu wanakuwa wanufaika wa value chain kwenye maeneo hayo? Ndio the biggest challenges of our education system and our academic institution. Mwisho kabisa, siku hizi kila mtu anataka kupata degree, ni jambo jema, ni nzuri sana, lakini uchumi wetu unataka different levels. Unajua, kwa mfano, mtu anayeweza kuja kutengeneza, kujaza gesi kwenye friji ya nyumbani kwenu ambayo imeharibika, hawezi kuwa degree holder. Kwa sababu degree, anaweza kwenda kutengeneza gesi, maana yake atakuwa mhandisi wa chuo kikuu, mhandisi, engineer fulani ndio anakuja kujaza gesi kwenye friji ya nyumbani kwenu. Ina make sense? I make sense. Kwa unahitaji watu fulani hivi wa diploma level na certificate level, ambao hawa ni technical people, technicians. Sasa sasa hivi kuna kambongano ambapo na mimi niliendelea kujifunza ili niweke mchango mzuri zaidi bungeni. Kuna VETA, kuna NACTE, hapo kuna TCU, au sio? TCU anashughulika na nini? Mimi sijui malengo yake na nini ni nini, sijaelewa vizuri. Of course mimi nimesema huko chuo na nini hivyo, lakini yeye anawapeleka wapi kwa mfano? Nikiuliza, anataka mfaulu cheti, mpate cheti, mwende babana, hajiwana kustafutani. Yani kama tisio ni kwa mtu msikize brother, msikize sister, ushaenda nje ya shule na huko sana kustafutani. Tisio angekuwa mtu, anasema hivi, ndivyo ilivyo sasa hivi. NACTE, ndio yule NACTE. Vile vile NACTE, na yeye ukimtizama anafanya accreditation ya vyuo. Sijui anasimamiaje ubora wa elimu inayotolewa. Ili hao technical people wakitoka, unajua technical people kweli akitoka haendi kuajiriwa. Technical person akitoka chuo vizuri, na kwa mfano zamani DIT Dar es Salaam inaitwa sasa hivi inaitwa Dar es Salaam Institute of Technology, ndio zamani tunaita DATE. Mtu akisoma DATEC zamani akasoma kitu kinaitwa FTC, Full Technician Course, haajiriwi. Huyo ni engineer asiyekuwa mhandisi, anafanya vitu vingi vibaya mno. We need more of those people. Sasa kuna VETA, Vocational Education Training Authority. Yeye anasimamia vocational training centers. Unajua kwenye uchumi kama wewe ambao unataka utoboe, viwanda vitakuja na kama hivyo, unahitaji wale watu wa VETA ndio wanaweza kupiga spana, unajua? Ukienda kwenye kutengeneza gari yako, atakayefungua magurudumu yako bila kuyafunga treni vibaya, sio mtu wa degree. Ni huyo mtu ana knowledge ya kutosha ya magari, anaweza kubadilisha brake pads za gari lako, amesoma VETA. Sasa ukiwauliza eti samani na kivi, na kuuliza eti TCU na NACTE na VETA, mwai kukata kwa kikao cha kunywa kahawa na kusalimiana ili mjue nini ndio mmeshika hilo kundi linaloenda kwa watu kule nje kwenye labor market, halafu uweze kubalance na kujua vitu vingine mnasoma hata vitakuja kutumika. Au tumuombe Mheshimiwa Polepole aendelee. Nilikuwa naangalia nasikiliza siku moja speech of Professor Pierre Lumumba in Ghana. And he was saying, if you came here to this event to be informed, be sure that you'll be informed. Na feel to be informed. And if you came to this event
to be provoked. The education system. And we are here to be higher learning institution. So, to make up provoked, it's new. On the 2nd of July 2021, we had another public lecture. Ilikuwa inatolewa na Dr. Jacqueline Nkindi, the CEO of TAF, ambao wakuwepo. Nafikiri ndio maana watu leo ni wengi. Sababu kama wakuwepo ile, ndio, it's like, honga pole pole, he communicated to Dr. Jacqueline Nkindi because he was talking about the value chain in agriculture. And Dr. Jacqueline Nkindi was sharing with us the value chain within the horticulture industry. Na horticulture inafanya vizuri Tanzania. Though tunaambiwa Kenya wanaingiza up to $3.5 billion per year. Lakini sisi tuna nafasi mara sita kwa Kenya. So you can ask yourself, where is your position? Wakisha kwamba hii agriculture inafanya vizuri. Na bado kuna a moment. So thank you Mwana Pole Pole for the good presentation. Na mimi nimekuwa informed, nimekuwa provoked, and then from here we'll be thinking what to do. Na mimi I love this kind of event. And I know my brother, I will introduce you. They know I love these kind of things that we bring people together to question ourselves. What can we do to the challenge that are facing us? See you now, like you go to. I was asking myself, before I education and psychology, and I think I will share with my VC and the entire community of University of Arusha. That when we teach it like education psychology, how can we turn knowledge in education psychology to be business? Kwamba let us not only nina A nyingi, I just say D. Anyway, I will share with you because we are planning to have a big international conference here in November, and because Hola Pole Pole is here also, we will inform you and see how we can help each other to make sure that that event is possible. Lakini nilichojifunza kwamba, are we able to identify opportunities? Je, elimu yetu inatusaidia ku identify opportunities? We have our recent graduate from University of Arusha. They were given more than 100 million by Maswa District Council. Kwa mwafiki kwa mwini Maswa wa Arusha, sio sahihi, you are at the right place. Ni wewe mwenyewe kwa mwa. It's called Emmanuel Pope. I know some of us we know him. Walifungua tarehe mbili tulipokuwa na event also. Walikuwa nafungua kile kiwanda chao kule Maswa. Kimegharimu zaidi ya milioni 100. So, as tunasoma lazima also we learn. How can I convince people kwamba I have my idea? Unawezaje kuwashawishi wale watu ndani ukawa? So there are a lot of things to vya kufanya. And before we go to the another session that is question and answers, may I take this opportunity and I guess the speaker allow me to introduce some of the guests that came baada ya kutumeanza tukio hili. Tuna vijana kutoka Sokoine University of Agriculture, from Makumira and from University of Dodoma. Our motto protocol, may you please stand up and wave to the participants. Vijana kutoka SUA. Lakini pia ni tambue uwepo wa mwenyekiti wa Red Cross mkoa wa Arusha is with us here. Karibu sana.
atambulisha hao watu kabla mimi sijasema. Najua tu hawezi kuacha hivi hivi. Japo nilikuwa ninataka pia kuwatambulisha kwa mara nyingine. Tuna Marietta Martin, ni mjumbe wa baraza la UWT. Lakini tuna good luck kwa Maka Masomola, is from Tanzania Youth Elite, Arusha region. Kitu na dada yetu anaitwa Yasmin Bachu, mwenyekiti wa mmoja wa wanawake mkoa wa Arusha. And may I also introduce, tulikuwa na bahati, we invited also the speaker of the East Africa Community Youth Council, Youth Assembly, that is Selena Mole, lakini amelazwa kuweza kufika. So you can see kwamba tulitaka kuwaletea vijana watu wenu, lakini sio tu kwamba yeye akuja, kuna mwenyekiti, the chairman of the East Africa Community Youth Assembly, who is with us here today, James Leonard Magumba. So if you have any issue within the East African community, I know there are a lot of opportunities within the community. This is the right person with us. Kwa hiyo ni sehemu ya network, kubadilishana namba, so that we can tap those opportunities. So before we go to the question and answers, I would like to, at least for 2 minutes each, of the following people to share, so that we can have much time to on the questions and the answers. May I welcome the Director of Employment Service Unit from the Prime Minister's Office. I'll sit to talk to this congregation for 2 to 3 minutes, please. Ni ukweli kwamba
ukosefu wa ajira upo globally but national. Huo ni ukweli. Na kuna takwimu ambazo zinawapa assignment unemployment rate Tanzania as well as globally zipo. Like the point I'm making, unemployment is a reality. That's the first point I want to make. The second point, the reason behind, or the causes, the main cause of unemployment is the so-called imbalance between the supply and the demand. When I say the supply, ninamaanisha wale wanaoingia kwenye soko la ajira. Mheshimiwa alitoa takwimu vizuri kutoka kwenye levu mbalimbali za elimu, ni wengi ukilinganisha na mahitaji ya soko la ajira, au ukilinganisha na uwezo wa uchumi ku create employment opportunity. That is also another reality ambayo ni vizuri ukaielewa. Lakini jambo lingine, kwa sababu ya imbalance, and this is a global phenomenon, tuna ukweli mwingine sasa kwamba kazi hizo ambazo ni chache zinazozalishwa kwenye uchumi, ushindani wake ni mkubwa. Ni lazima tu compete globally, lakini pia tuna compete locally. Mtakubaliana na mimi kwamba Tanzania sio kisiwa, and this is the fact. Unapoalika investors, unaalika pia wafanyakazi wengine. Capital move with labor. That is a global phenomenon. Na nchi ambazo zinawekeza zaidi, lazima utakuta na wafanyakazi wake kutoka kwenye hizo nchi ni wengi. Ni ukweli kwamba ninapoenda kuweka mtaji wangu mahala popote, kwa vyovyote lazima niwe na leba watakaolinda mtaji wangu. That is a reality. Kwa tunapo enjoy uwekezaji, we should also enjoy labors from other nations. Kwa hiyo tunacompete globally, tunacompete kwenye regions. Tanzania is a member of SADC, is a member of African Union, is a member of EAC. Watu saba. Alafu asilimia 20 na
moja ziko kwenye sekta isiyo rasmi, kwenye ajira, self-employment kwenye sekta mbalimbali, mainly informal sector. Sawa. Halafu asilimia 7.9 ndio wanaoweza kupata wage employment kwenye makampuni binafsi, kwenye private sector. Asilimia 7.9 wale ambao nadhani mtaajirika kwenye public ni asilimia 3.5. Undo ukweli, ndo hali halisi. What the point I'm making, the reality I'm bringing to you is that among you who are seated today, 66% of your career are in agriculture, whether you like it or don't like it. That is another reality. The other reality, employers do not look for certificates. Where your graduate is good GPA, that is good thing. A's, that is good. One, professionalism. Kama wewe ni mhasibu, prove beyond doubts to an employer kama wewe ni na actually, ukija kwenye interview, utauliza maswali yote, lakini element ya kwanza tunayotaka kupima, are you professionally competent? Je, the A's, the B's, all the certificate, do they mean with what you have the skills? Inataka ni kuambia ukweli huu. Asilimia 27 ya wote wanaoshindwa kupata wana vyeti vya uhasibu lakini hawana skills za uhasibu. My appeal to you, kama unasoma uhasibu fani yote ile, hakuna mkato, mwalimu anataka vani, anataka skills za uhasibu. Hataki muhasibu ambaye akipewa kazi hajui hata check, open check ikoje na close check ikoje. These are the realities. Kuna muhasibu ni values ambazo zina aspect nyingi, lakini uadilifu ni lulu ambayo wewe jijengee kama prospect labor market entrant. Hakuna mkato. Wanataka watu waaminifu, wanataka watu ambao hawatafichua siri za taasisi. Tatizo kubwa tulionalo leo kwenye soko la ajira, hasa kwenye kizazi cha vijana, kadogo
document fulani tu tumepathi kwa huyo kijana professional umetoka chuo kikuu. Kwenye WhatsApp kameanza kutambaa. Ethics. Make sure mama you are ethical and questionable. Yaani mtu asikutilie mashaka. Sawa jamani. That's very important. That is one of the values. The other value is creativity, innovations. I can't tell you the main constraints of any organization, be it a business organization or a service provider organization, are mainly two. One, cost minimization. Second, profit maximization. And a good service or good customer care. If you are somebody, you can add value, you can create, you can assist the organization to have good services, good reputation, to maximize the profit, to minimize the costs of operations, then you are valuable to this organization. If you want to your career development to be smooth, there are rules to usifikiri hivi nilivyovaa nikafunga tai mimi na ni bado kuna room ya create na kuleta kitu kipya. Sisi tumekaa tumetazamana hivi, bado kuna room ya create na kuleta mkao mzuri zaidi. So be somebody who can add to organization by being innovative, being creative. Hizo value wanazotaka waajiri. Attitude, another value towards work. Katika dunia hii kuna watu hawajikubali hata wenyewe. Nataka niwaambieni profesa, kuna wanafunzi wengi hata hawazikubali hata hizo kozi wanazochukua. Yaani nadhani mimi ningechukua ile kozi ile ndio ningekuwa sambada. Yani mimi ningekuwa graduate wa ningekuwa yani hawajikubali mwenyewe. Ukimwajiri mtu mhasibu ambaye hajikubali ni hasara. Attitude. First attitude is way to hide, lakini what the reality on the ground. Kuna vijana wanataka wakigraduate wakiajirika apate aanze kuendesha gari ambayo naendesha mimi miaka 20 nikiwa kazini. Huo si mwonevu. Aanze kuwa na simu ambayo mimi na mheshimiwa Porepore leo tunastahili kuwa nazo, si ndivyo? Wakati lengo yake yeye ilikuwa na Tecno. Hizo ni saizi zetu, miaka 20 tuko tunahangaika na vijana. Sasa ninachokisema hapa, have a positive attitude towards work. Yaani mtende kazi, wale kazi ndio msingi wa wewe kufanyaje kufanikiwa. Work hard ili ufanyaje ufanikiwe. Na kwenye ajira, wakati fulani waajiri anaweza kuona kazi zake za ziada. Unajua tunahangaika kwa ndio anaweza kujitengenea ya kazi. Kuna mtu ameambiwa muda wa kazi sio kama hapa uimbezo.
kuna vijana hasa hawa wa kizazi chetu, wakati wa kazi unaweza kadhani anabonyeza yuko anakufanyia kazi yako, kumbe yuko anaangalia highlights za mzee mpili. Anaangalia highlights za namna ita ilivyokutwa kombe la lini, na hayuko na wewe. Mwingine ana like asubuhi ya kuishika polepole, akitoka pale anaenda kwa Diamond, akitoka muda wa kazi. What I'm saying, attitude. Sijui kama dakika mbili zangu hazijaisha. Communication skills is another value. Communication message. Ukitoka hapo sasa,
profession fulani tunauhakika kwamba tunapeleka mtu ambaye tumemwandaa. Ukija kuona kazi nje ya nchi tunapeleka watu ambao nafikiri direkta baada ya hapo we have to have
have conversation to only how can we connect our graduates with the Prime Minister's office through the employment service unit. Samuda. We have Mr. Polepole, former Polepole, will be having a refreshment with him and the other people. I feel we can get time to connect. Yeah, I thought like we could have half the whole day talking about these things. Sasa, because we have been saying we are struggling because of the young people. Professor Patrick Kimanu is a professor, is a VC. Elder Batiko, a treasurer. Let us come here again in November. Could you how can we do business? And I hope all of our colleagues will also be here. And one of the speakers will be Dr. Jacqueline Mukindi, CEO TAHA. One of Akademisha Wote. It will be a big event. So choose University of Arusha. Yani you don't have to be here. Alafu dada nene watoto wako is a Muslim, a
any other faith. Do you know the contradiction that can come out of that? So I'm also interested in the matter of the Korean Nazis. Kwamba nafikiri tuje sasa tuzungumze pia, how can we make sure that watu wetu wanakuwa watu bora? Kwa maana nilikuwa naangalia kwenda mkurugenzi akafafanua vizuri zaidi, lakini kile ambacho nakijua na ndio halisia
haya mambo yote ya kwenda kushiriki kwenye uwekezaji wa kilimo, unataka uwezeshaji. Lakini uwezeshaji sio kiini namba moja. Napenda ifahamike hivi. Fedha sio tatizo. Tatizo ni mawazo mazuri ambayo tunaweza tukawekeza fedha. Lakini licha ya kwamba fedha sio tatizo, mambo mawili yanafanyika. Moja, mtakuwa mlewe kusikia zamani kuhusu mabilioni ya JK. Mlewe kusikia historia. Zio kama 25 bilioni nafikiri. Lakini sasa hivi serikali imetoa maelekezo kwa halmashauri zote chini zitenge 10% ya makusanyo yake ya ndani. Na makusanyo hayo wapewe vijana, wanawake na ndugu zetu watu wenye ulemavu. Na kule bungeni, mimi ni mwenyekiti wa hiyo kamati ya kudumu ya bunge ya utawala na serikali za mtaa. Kwa kila mwaka wa bajeti, kabla tujaenda kwenye session ya budget, lazima serikali kwa ujumla wake watakuja kwenye kamati ya kudumu kwa dhamana ya kuiongoza na waeleze wametoa hizo fedha pamoja na mambo mengine namna gani. Rai yangu kwenu, mimi nitafurahi unisumbue hivi. Tumekwenda halmashauri fulani, tuko vijana 5 hadi 10, tumeomba tuwezeshe milioni 2 ya kulipa carrot. Ili eneo lilikuwepo hapa wanalima mazao mengi ya mboga mboga. Ili eneo lilikuwepo hapa wanalima mazao mengi ya mboga mboga. Nitafurahi uje kuniambia wametukatalia, ili mimi nijue namna ya kushughulika nao watakapokuja wapi bungeni kwa ushahidi. Kinyume na hapo, wanakuja bungeni wanasema tumetoa pesa. Sasa mimi naomba tutengeneze utaratibu mzuri, tuwe na namna fulani ya stress. Ninyi simko hapa, usifikiri kukaa chini hapa uweze kufanya mradi wako kule kwenye bustani chini. Tafuta wenzako, iko halmashauri hapa ya Meru, si ndio? Meru DC, si ndio? Ndio eneo hili. Nende ni mkawaombe pesa. Nenda ya Japole hapa. Tuwa pesa. Sasa wasipotoa, wewe lete hizo habari kwa moja kwa moja. Jamaa wamechomoa. Hiyo mimi naitunza tu hivi. Usifikiri kitu kidogo, usinabidi kikomaa, unaweza kaliwa kichwa na sisi kitu kidogo. Kwa hiyo, naomba tuwe tume play part yetu, alafu kufuatilie upande mwingine. Proof that truly agriculture is what it is and that we should venture onto it. Everybody eats. Everybody here eats. Each one of us here takes food. Food comes from agriculture. What we are saying, there is a substantial amount of staple foods here in Tanzania that is not produced in Tanzania. It is being imported. That is not good for our economy. But a substantial amount of food produced in Tanzania, it's supposed to be for Tanzanians and for export. Not the other way around, that food is imported and supplied to Tanzanians. Na, nitakupa mdogo tu, nilizungumza kuhusu parachichi. Parachichi. Ziko carrots. Haya, mtu mwingine akaniambia, nilisema kwenye Instagram, nataka niwashauri nini watu wa Arusha. Mtu mwingine akasema mbegu ya parachichi, nayo ni dili. Patakuna mtu atajisumbua. Haya, mtu mwingine akaniambia maganda ya machungwa, nayo ni dili. Hata mimi nilimwambia nikawaza, kwenda bila kwanza ninunue machungwa, nikishakula machungwa alafu ndio nichukue maganda. Kumbe hapa kuna watu wengi wanauza machungwa. Wana shirika kufanya bali watu wote wanauza machungwa jioni, badala ya kutupa yale maganda, wanakusanya wao, wanachukua, unaenda unayachakata, ni kirutubisho muhimu kabisa kwa afya ya binadamu. Na unaweza kuleta pesa nyingi tu. Tatizo letu kuchukia
Yani hakuna, yani tutazunguka huko tutaenda huko, lakini hapo kwenye kilimo tukibadilisha mentality. Rai yangu mimi kwa serikali, tuwekeze zaidi kwenye kilimo, zaidi na zaidi, na ikiwemo barabara za vijijini ambazo kipindi hiki serikali imeweka fedha nyingi sana kuhakikisha kwamba kilimo, hata kama ni ndani sana huko, utakuwa na barabara ya kuleta mazao yako mjini. Mwisho, mimi na vijana kadhaa tumebuni an application. Hii application ipo kwenye majaribio sasa hivi. Lengo lake ni kumuunganisha mkulima na mnunuzi, kwa sababu tatizo moja kwenye kilimo kwenda kiwandani cha maana ni kwa sababu katikati kuna madalali, na madalali ndio wanaamua shilingi ngapi mkulima auze na shilingi ngapi mnunuzi wa mwisho atalipa. Kwa hiyo wangapi wanajua application ya Uber au Bolt? Uber, Bolt, Uber, ile nao unaita taxi inakuja. So hii application inamwambia mkulima aseme unauza nini, halafu upande wa pili inampatia fursa mnunuzi aseme ninataka hiki. Alafu application inawaunganisha kwamba nataka kununua, nauza magunia 50 ya mahindi, bei yangu hii hapa. Na sisi inamwambia application, suggestively this time around bei inaweza kuwa hivi, unaweza kuuza mpaka bei hii, lakini usishuke bei hii. Kwa hiyo anasema nitakuza kwa bei hii hapa. Mnunuzi upande wa pili anasema natafuta magunia 20 ya mahindi. Kwa application ya mfumo umeunganisha malori yote nchini kama madereva wa Uber. Kwa hiyo kishakuwa tayari mfumo umeunganisha pia kwa vifungashio. Kwa hiyo utafungasha kwa vifungashio fulani certified kwa maana ya kuhakikisha kuna ubora. Halafu baada ya hapo ukisema tu niko tayari nataka usafiri, application itatafuta malori yaliyo kwenye eneo lako. Kwa hiyo dereva mmoja atapatikana, tutaona lori lake na kiasi na ukubwa gani na nini. Atakuja, atahakiki mzigo, atapakia, ataendesha. Yule aliyonunua kule ataweza kutrack lori size limepita Mtwamu, size limepita Himo, size limefika wapi, size limefika Arusha, limetokea Morogoro. Akifika mzigo wake na udeliver, and that's the end of the story. Tutakuwa tumekata tatizo la madalali ambao wamekuwa ndio msumari wa moto kwa wakulima. Sana na mimi moja tu, lakini naondoka hapa nisijisikia vizuri. Nitatamani sana, natamani sana vyuo vikuu, academic institutions, research institutions, katikati ya changamoto ndio wakati wa kuona fursa. Hivi kwa nini, hivi kwa nini hamtengenezi vidonge vya malaria kutoka mwabaini? Hivi kwa nini mmeshindwa kutengeneza viidilishi na kila kitu tukasupply Tanzania wote hapa, tukawaepusha na mavitu ambayo tunauhakika nayo? Asanteni kwa kusikiliza. Mungu awabariki. During war or during peace we need food, si ndio? Iwe amani iwe vita, chakula. Na Afrika Polepole amesema habari za utafiti. Dr. Jacqueline Mkindi pia alizungumza kwamba what we need to do, research and development. Kwa hiyo bado ni kweli. Before we I invite Professor Ken to come for the remarks, may I introduce my team. Mimi ni mtu mdogo tu, nimepewa kuwatambulisha. Kwa hiyo kwanza nitambue the office of DVCA Academics. I know Professor Wetengere is not with us here today. He is working at work and she has gone out for other duties. Lakini pia nitambue ofisi sana ya fedha and the leadership of my brother Yusuf Zege and my brother Welwel. Lakini pia nitambue mchango wa procurement office chini ya procurement officer my brother Sinda, I think he's there, ni mtu mmoja mrefu. Lakini pia nitambue
ofisi ya ICT, my brother Ezekiel and good luck. Wanatuwezesha kuhakikisha kwamba maneno yanaenda sawa. Lakini the office of, I know she is not here, Mama Meja and the KFTA department, ambao pia wanatuwezesha hapa. Baada ya hapo, naweza kuwa na maneno mengi sana wakati Professor Kelly is coming for the few remarks, the closing remarks. While coming, may I ask Mr. Lomai to come and please for 1 minute to say something on the university program. Hello. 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 Well, we are glad to tell you that University of Arusha has a wonderful program. We are happy that you are here with us, and we want to extend this this opportunity that the University of Arusha is enrolling new students this year. And we have students, we have open courses that people can apply to. In the School of Business, we have accounting. You can apply for that. In School of Education, we have Bachelor of Arts with Education. In the subject of English, Kiswahili, and also geography, the options, any of those. You can also join us in theology, Bachelor of Theology, Bachelor of Arts in Theology, and also Bachelor of Arts in Religious Studies. And we also have short programs, which are 6 months courses in ministerial. But I have good news. We believe that this is holistic education, the physical, mental, and the spiritual aspect. No wonder we have this kind of relations. This is the right place for you. You can join us. We also believe that everyone has an opportunity to have education. And for this application, all those who want to apply to University of Arusha, we have removed the application fee. It is free to apply to University of Arusha. Welcome to the University of Arusha. My remarks are going to center around that. For those who do not know, I am from the class of 1976. Yes, from SUA. I graduated from SUA in 1976. And it's a different world between 1976 and 2021. I had a guest of honor here mentioned about how many people expect to get jobs. 1 million graduates are going to be produced in this country this year, but only 3% are going to get jobs.
In my world of 1976, I had two jobs before graduating, waiting for me. There was no issue about employment. The time has changed. And all I know for the border has painted the picture quite well in terms of how the whole thing has evolved to where we are in the fourth industrial revolution, where you have the fusion between the physical, the digital, and the biological. Put the picture quite well, and I think it must clear that for him. Because ICT skills, like the honorable Mr. Bonner reminded us,
challenges that are there. Lastly, I would like to
record my appreciation to institutions that are here. Maybe I should just say, let me start by favoring myself. Those who came from Sokoine University, because I studied and worked there. Can you just stand up? Ndivyo tuombavyo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.